Wanabunge power. Power. Wanabunge power. Power. Polisi ria. Yes. DCI ria. Yeah. Ria. Mimi nataka niseme hivi. Kabla niongelee mjadala. Wacheni kuonyesha polisi nyinyi ni waoga. Nyinyi si waoga. Mko hapa wengine hatujakula. Hatuna uwezo kwanza kukimbizana na polisi. Polisi kama watazidi kutumwa mahali hapa, wasikuje kulaumu bunge la Jakaranda. Sababu hii bunge la Jakaranda ndio limesaidia polisi kujulikana hata wao wanaumia. Kama si bunge la Jakaranda, polisi wako wanajulikana au wanatoka kwa mshahara 2000. So tafadhali polisi ambayo unatumwa hapa, tunajua DCI wamekuwa recruited karibu 700. Lakini wasikuje kufanya training na watu wa Jakaranda. Sababu hawa vijana wako njaa. Na vijana wataumiza mtu hapa, mtaanza kusema kijana wa Jakaranda walifanya waliua mtu hapa. Tunataka tuambie polisi. Sisi kama bunge la Jakaranda. Najua watu wameogopa kusema hapa. Tunawapatia 72 hours. Wako wameturudishia podium yetu hapa. Tunataka stand. Hiyo stand ilitengenezwa na pesa. Na hii kutengenezwa na serikali ya William Samuel Ruto. Hii stand ilitengenezwa na wananchi. Waje ni waweke shida zao hapo. So tunapatia serikali ya William Ruto. Tunauliza Jakaranda. Kama wanasema watu wetu walishikwa hapo walipelekwa kwa Kanjo. Koti ya Kanjo. Saa moja nama kwa uwanja Jakaranda. Ni viwanda gani walikuwa wamekuja kutafuta mahali hapa. Tutaandamana tukielekea hiyo ofisi na hiyo koti ya Kanjo hiyo. Sisi hatutazidi kuumia hapa ambapo tunapoongea hapa tunaanza kukimbizwa hapa kama si ni wezi. Wezi hawako hapa. Hawa vijana hawana kazi. So DCI unapotumwa hapa, ambia mkubwa wako mwenye anakutuma, anaweka maisha yako hatarini. Hapa ni vijana wanajaribu kuexpress shida yao. Hapa ni vijana wanajaribu wamefutwa kazi wa kawaida na mahali hapa. Sasa nyinyi mnakuja hapa usiku, mnaanza kukimbiza vijana hapa, mnafikiria sisi tutaogopa. Enough is enough. Na sisi tunasema tutajiprotect. Sababu sisi wengine hatuna makao. Tunakaa hapa mpaka saa 2 saa 3 tukifika tutalala wapi? Alafu DCI na polisi na wasijua tu wengine mnakuja mkitusumbua hapa. Tumechoka. Tunajua hata unalala njaa. Na huyu kijana hata ukimshika sana hata 50 baba atakupatia. So tunakuomba bwana Ruto. Sisi tumechoka. Mambo ya finance bill sisi tulikataa. Na ni bunge la mwananchi lilikataa finance bill. Na wakijaribu kupitisha. Wakijaribu tunangoja hiyo siku wapitishe. Tutatoka mahali hapa, tutafanya maandamano mpaka usiku. Na mpaka asubuhi. Hatutafanya maandamano mchana. Sababu sisi tunaumia, kampuni zinazidi kuhama Kenya. Hatuwezi ongea kampuni zinafuta watu. Hatuwezi ongea sababu tukiongea inajulikana. Hiyo ukoloni uliisha. Na sisi tutasimama na ukweli na kutetea ukweli wetu mahali hapa. Saa hii ukiangalia watu wanakufa kwa North Rift. Bado watu makenzi yako ndani. But maiti zinazidi kupatikana fresh. Tutakubali maiti zinapatikana fresh. Na wamesema pale mahali kuna kasi. Hapo mahali kuna polisi usiku na mchana. Hizi mili fresh zinatolewa kwa shimo gani? Ni nani aliwazika? Serikali iache kutupima. Na iachane na wananchi wa Jakaranda. Full stop. Wakujie Ibrahim na Mwetu.